Tarehe 21 mwezi wa Mei mwaka 2020, mcheshi Jalango alimshtumu Edgar Obare kwa kumharibia familia na kuharibu ndoa za watu baada ya kuchapisha habari fulani pale kuhusu The Boys Club kupitia ukurasa wake wa kijamii wa Instagram. Na hivi sasa YouTuber huyo Edgar Obare amemjibu Jalango kwa mara ya kwanza tangu Jalango afanye hiyo statement kupitia ukurasa wake wa kijamii wa Instagram. Lakini kabla tujaendelea, kama mara yako ya kwanza kutazama video zetu, tafadhali make sure umesubscribe. Na hiyo kingele tukatukia pumbele, make sure umebonyeza pia ili uweze kupata our next trending stories. Na kulingana na Jalango, anadai kwamba Edgar Obare na habari aliyoichapisha kupitia ukurasa wake wa kijamii wa Instagram imemharibia biashara, na hivi sasa watu hamuangalii jinsi walivyokuwa mkimwangalia kama zamani. Nakumbuka kwamba msanii ni kioo cha jamii, na hivi sasa watu hawaoni Jalango kama kioo cha jamii tena. Na unakumbuka zile screenshots ambazo Edgar Obare alizipost pale kwa Instagram yake, the screenshots ambazo zinaonyesha jinsi The Boys Club wamekuwa kijigamba vile wanavyolala na wasichana, hadi imekuwa ni kama wana share wasichana among themselves. Na kulingana na Jalango kupitia ukurasa wake wa kijamii pale Instagram, aliweza kuposta tarehe 21 huko akidai kwamba huyo YouTuber anajulikana kama Edgar Obare amekuwa kimtafuta tangu last year, that is 2019. Akulingana na Jalango anasema kwamba YouTuber huyo amekuwa kitafuta umaarufu kupitia jina lake. Na hivi ndivyo Jalango alivyomwambia Edgar Obare kwanza. This year he tried to write another story from Alex's birthday party, but since he had nothing to write, he let the story die. On my birthday, he threatened to block anyone who posted me on their timeline, and now, even without asking our side, he has gone ahead and had a field day. He is happy because he gets what he wants, clout. Yani ni kama Edgar Obare anatafuta umaarufu kupitia jina la Jalango. Na sasa YouTuber huyu ameweza kumjibu Jalango kwa mara ya kwanza baada Jalango kutoa hayo madai. Na kulingana na YouTuber huyu, anamwambia Jalango abebe tu msalaba wake na safisha alikochafua. Na hivi ndivyo Edgar Obare alivyomjibu Jalango. He has the audacity to blame me for his poor judgment and problems, and has not even apologized to me. This truth you think will magically exonerate, you publish it. Wow, yani mimi nashangaa tu. Na tena bado Edgar Obare akaendelea kumwambia pale, yani ni kama Jalango anatafuta huruma za watu, akisema kwamba the sympathy card by the married man I don't like. Ah, lakini hivi visanga vitaisha kweli? Wewe kwa maoni yako ni gani? Uko side ya Jalango ama Edgar Obare? Tuachie maoni yako kwenye comment section utuambie. Anyway guys, thank you for watching. Let's meet next time. Bye bye.